kusema kuwa chief hustler aliwalagai ama aliwadanganya wananchi wa kiwango cha chini kwenye maisha. Sasa badala anaangusha bei ya vitu, anaangusha tear gas. Kweli serikali yake itakuwa na wakati mgumu kwa hii miaka 4 ambayo inaenda kubaki sasa. Ndio chief supplier wa maji. Shika hivyo kaende. Jamaa na supply maji. Chief supplier wa maji. Watu wanawe. Aha, I can hardly read it.